Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia. Wawakilishi wa China nchini Kenya wametoa kauli. Balozi Sun Bao Hong amezungumzia utofauti wa desturi kati ya China na Kenya. Ikawa ndio njia ya kuelezea sababu ya kuchipuka malalamiko yanayotolewa na wafanyikazi wa Kenya katika Madaraka Express SGR. Lakini Sepetuko inasema wakiwa ndio wageni wanafaa kutii desturi za Kenya, wala sio kuingiza ufidhuli Kenya, wakidai ndio njia yao ya kufanya kazi. Alafu mwishoni mwa wiki afisa wa balozi wa China wa masuala ya biashara Guo Che amedai kwamba mahusiano kati ya China na Kenya ni mazuri kibiashara na kiuchumi. Lakini ukiangalia ukweli haswa, unaona kwamba China inafaidika zaidi kuliko Kenya. Mfano, wa Kenya wameuza China bidhaa za thamani ya shilingi bilioni 390 mwaka jana, nayo China imeingiza na kuuza Kenya bidhaa za thamani ya shilingi trilioni 1 bilioni 700. So who is making money from the other? Bali na faida za mauzo tu ya bidhaa, China haina deni lolote la Kenya, hata shilingi moja. Lakini Kenya ina deni la mashirika ya China kwa viwango vya kutisha. Serikali ya Rais Kenyatta ikiingia mamlakani, deni jumla la taifa lilikuwa ni shilingi trilioni 1.8. Kufikia mwezi Juni mwaka huu, yani mwezi jana, deni la taifa lilikuwa limepanda kufikia shilingi trilioni 5.4. Halafu ajabu ni kwamba asilimia 55 ya deni hilo ni mikopo kutoka kwa mashirika ya China. Asilimia 55 ni zaidi ya trilioni 2.8 ikiwa deni la China. So who is benefiting more, Kenyans or Chinese? Hebu ni sema hivi. Wiki jana gazeti la kimataifa la New York Times limechapisha taarifa inayoelezea kisa cha taifa la Bahari Hindi, Sri Lanka, kupoteza bandari yake kwa sababu ya mikopo inayotolewa kwa haraka na China. Gazeti hilo limesema kila mara rais wa awali Mahinda Rajapaksa alikimbilia mashirika ya China kwa mikopo, alipewa kwa haraka. China hata ilimpa mkopo wa ujenzi wa bandari ya Hambantota licha ya utafiti wa awali kuonyesha kwamba Sri Lanka ingeshindwa kulipa mkopo huo kwa wakati uliokubalika. Mwanzo Sri Lanka iliomba jirani yake India mkopo wa ujenzi huo. India ikakataa, maana iliona kwamba mkopo usingelipo ifaavyo. Lakini China ilikubali kwa haraka na kushinikiza tenda ipewe shirika lake la kujenga bandari. Wakati wa kulipa mikopo ulipoanza, huku bandari ikianza kazi, Sri Lanka imeshindwa, na kufikia Desemba mwaka jana China imechukua bandari hiyo kuwa mali yake kwa miaka 99. Upekuzi wa New York Times umeonyesha kwamba China tangu mwanzo ilikuwa na njama ya kupata bandari itakayomiliki katika Bahari Hindi, na ndio maana ilitoa mikopo ya haraka kwa taifa lenye matatizo ya uchumi kama Sri Lanka. Kwa hivyo China itamiliki bandari ya taifa jingine kwa miaka 99. Hayo ni ya Sri Lanka. Barani Afrika malalamiko yamezuka kule Senegal baada ya Wachina kufurika wakiwa wafanyakazi kwenye miradi mingi ambayo China inafadhili nchini humo. Na sasa pembezoni mwa mji mkuu wa Senegal, Dakar, kuna mtaa uitwao Chinatown, wa China wamefika kuishi na kufanya kazi. Kwa ujumla, Senegal ina Wachina milioni 2 sasa. So what are we saying here? Je, Wachina wanafadhili miradi Kenya na Afrika, ama Wachina wanatafuta kazi na mahala pa kuishi? Wachina wanatafuta faida, wanatafuta kazi na mahala pa kuishi. Wachina ndio jamii ya watu wengi sana duniani, bilioni 1.4, zaidi ya bara zima la Afrika. Na ndio nitasema hivi, Kenya must be careful as it deals with China. Sri Lanka imepoteza bandari yake. Je, kipi kinazuia Kenya kupoteza SGR? Gazeti la Standard siku chache zilizopita limewafahamisha Wakenya ubaguzi uliopo na dhuluma dhidi ya Wakenya. Je,
China inaichukulia madaraka express SGR kuwa mali yake au ni ya Kenya. Serikali iwafahamishe wa Kenya kina cha mkataba waliosaini. Na ndilo Sepetuko. Mimi ni Wellington Nyongesa. Sepetuko. Kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.